bali ile mbaya kwenye movie nyingi sana. Naweza nikasimulia hapa tusimalize. Bwana kaka mkubwa, mambo vipi? Ah, mambo poa tu bwana. Sijui wewe mwanangu. Fresh bwana. Heshima yako. Ah, na wewe pia bwana. Salamu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Lakini ile salamu naona kama ni ya kike. Ya kike kwa vipi? Sisi unajua katoa mama. Baba naye, baba. Sasa baba wamtaka nani tena? Ndio hivyo hivyo bwana, lakini salamu kwamba kazi iendelee sawa. Okay. Kazi zinaendelea tunaona. Bwana, kwa utamaduni wa Kiafrika, Afrika tumezoea kuona mama anakuwa na familia yake, ni watoto zake wanakuwa na heshima fulani hivi. Yeah. Tunajua kwenye baadhi ya familia ama baadhi ya taya ya kabila fulani, haiwezekani mama akawa yuko chooni afu mtoto yupo karibu hapo anamsikilizia. Tunajua hizo mambo wazipo, lakini vitu vingine mama aweza kumshuhudia mwanae akiwa anapigwa mabusu, vitu vingine, lakini tumeona tofauti kwa baadhi ya kwa sasa, hususan baadhi ya wasanii. Lakini direct bila kuficha ficha maneno, tunaona dada yetu au ndugu yetu pale ni Kajala Masanja kupitia mwanae Paula amekuwa kama ana, yani utamaduni ambao tofauti sana hatujauzoea. Wewe unazungumziaje? Ah, ule utamaduni eh? Ah, unajua unajua nini nikwambia? Yaani siku zote mara nyingi sana ukitaka kugundua kitu kwamba sababu ya mtu kuonekana kuwa maarufu ni nini? Na mtu analilia umaarufu kwa sababu ya nini? Umeelewa? Kuna watu wanalilia umaarufu afu umaarufu hawawezi. Alafu kuna watu wanapata umaarufu afu maarufu wanashindwa kuutumia vizuri. Unaona, na hata kiupata vile vile lako vile vile ana boogie step. Sasa zile boogie step zinaitwa kwa sababu mimi nashangaa kwanza hapa Tanzania kuna watu maarufu. Lakini watu maarufu sijajua wanafanya nini. Unajua wanachokifanya? Yeah, sijui wanachokifanya. Kumbe wanatafuta umaarufu kwa ajili ya kujiongezea maviewers kwenye maakaunti yao ili biashara zao ziende vizuri. Unajua watu wa Afrika tunapenda sana utopolo. Tanzania tunapenda sana utopolo. Hasa utopolo tunaokaa nao sisi ndio ambao unatufanya sisi tunakuwa kama wajinga fulani. Tunashindwa kujipromote kitu kizuri, tunapromote vitu ambavyo havina msingi wote. Nzeni kwamba hata kama ingekuwa ndio mimi kwamba ile ndio familia yangu. Ndio maana unakuta sometime Afrika hata maduka yale ya kuuza silaha hamna. Kiukweli maduka kuuza silaha hakuna. Lakini kama kali yako ungekuwa unaenda unanua tu bunduki yako 500,000 kama Marekani vile watu wanapoishi. Yaani kitambo tukishauwa na uana sana kwa sababu ya watu wajinga. Umeelewa? Watu wajinga sana. Kuna ujinga watu ambao unafanyika kama hivi. Kwa sababu zeni kwamba leo hii siwezi kumuonyeshia mwanamke mimi ambaye natarajia kuishi naye au kuzaa naye kumuonyeshia mapaja. Alafu mwisho wa siku yule mwanamke nakuja kusikia kwamba nimemtia mimba. Mwisho wa siku yule mwanamke unasikia kwamba naishi naye. Mwisho wa siku yule mwanamke mwanae anakuwa. Sasa leo hii nimekufa duniani, yule mtoto anakuja kuona zile picha ambazo hazina msingi wote kwenye mitandao ya kijamii. Unategemea nini? Ndio kuja kutengwa na maisha, kutani kutengwa na jamii. Unajua jamii inakuja kutenga kizazi. Unajua sisi kizazi kijacho hatukitengenezei mazingira mazuri. Kizazi kijacho tunatengeneza, yaani mazingira ambayo ya wao watakuja kutengwa. Watakuja kutengwa kwa sababu watakuja kutengwa tu. Umeelewa? Kwani Masogango yuko wapi? Si huyo tumemzika. Lakini Masogango at least vitu vyake alivyokuwa anavifanya marehemu anajijua mwenyewe kwa sababu ya miondoko yake ya kimaisha. Lakini mwisho wa siku hakumwachiachia upupu, sijajua kwa mwanae sasa hivi anaishi toka afariki. Lakini ukiangalia mazingira alivyo kiukweli zaidi, yule dada anachokifanya na mwanae ni kujitengenezea tu brandi ya mapenzi. Watu hawajui zile ni brandi tu za mapenzi. Yaani kwamba hata unajua hata ujue hata waziri naye ni binadamu, mbunge naye binadamu, diwani naye binadamu, profesa naye ni binadamu. Yaani wote ni binadamu duniani, na hata kiongozi yake kiasi gani ni binadamu, anakutamani na anakuchukia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba zile labda ni kiki katika kutafuta ugali, si ndio? Ya, zile ni kiki tu kwa ajili ya kutafuta ugali, yani mtu asipwae.
Umeelewa? Eh? Yaani mtu asipwae, kuna maisha fulani mtu alotoka na yale tofauti. Yale yanaitwa maisha kishamba yale. Kwa sababu mtu kama angekuwa kazaliwa kwenye jumba zuri, boma zuri, au sio bwana? Anakwenda sijui nini, maisha mazuri. Ana elimu yake, mtu ana diploma, mtu ana degree, ana financial zake mwenyewe anazozifanya nzuri. Yaani yale ndio maisha ambayo unatakiwa. Lakini eti kwamba eti wewe unasema tu kwamba eti mimi mtu fulani sijui nikimpostia picha fulani. Sasa hizi kiki na hizi vitu mnavyokuwa mnavifanya katikati ni vitu gani? Ni ujinga, ina maana hata mkweo. Unaenda kujitambulisha mkweo. Wako siku hizi nao wamekaa kama wanasindikwa. Wazee nao wanasahau. Wanasahau mazingira yao. Unajua wazee wanasahau mazingira yao? Wazee wanasahau mazingira yao. Wale wazee wa zamani unakuta mtu babu analiko kwenye birthday na mwanae yuko na mjukuu, watu wanakula denda hapo hapo. Sasa hivi au zamani? Sasa hivi. Lakini zamani babu anapelekwa kwenye birthday, kuna mbuzi, kuna matonge ya ugali pembeni na nyama za kuku za kuchoma, watu wanashangilia leo birthday ya fulani, jamani tunafurahi, kama kuna tambiko tunakula. Lakini siku hizo watu wanatengeneza mazingira kusahau matambiko. Matambiko yako, hata Wachina wana matambiko yao. Ndio maana Wachina hata akija Tanzania kusema wanatengeneza madaraja. Wanatengeneza madaraja lakini lazima wafanye matambiko yao. Ndio madaraja yanaenda. Afrika ngumu sana. Na Afrika mtu asipate fursa. Sisi wengine mbona tuna mafursa makubwa tu. Lakini hatuna brandi za kijinga jinga za kujitangaza kama hivi leo mimi sijui hivi na hivi, leo sijui mimi hivi na hivi. Heshima lazima ifuate mkondo wake. Sawa, ni hapo hapo ambapo swali langu lilikuwa linakuja upande wako, kwa sababu umezungumzia, umetolea mfano nyinyi wengine ukiwepo na wewe kwamba hautumii hizo kiki sijui mambo ya mara umeposti huko na mwanamke huyu, mara sijui uko na nani, hatujaziona kwako, lakini bado umesimama. Labda siri ya wewe kuwa hivyo na bado upo kwenye game ni ipi, na ambayo inasababisha wewe ustiki kwenye game bado ufanye vitu hivyo, lakini wale ili wakae wanafanya vitu hivyo? Yani wale wakae kama mimi, kuna vitu vya kufanya vipo vya kushangaza. Unajua kuna interview zingine za kikomedi, alafu kuna interview zingine za serious. Mimi nafanyaga interview nyingi sana zinakuwa sometimes za comedy. Lakini zingine nafanya niko serious. Kama ya leo mimi niko serious kwa sababu ukiangalia upepo na mazingira jinsi yalivyo. Kwanza sisi kama sisi wenyewe wa Tanzania tunatakiwa tusijitoe katika utamaduni wetu. Mwanamke kama alizoea kuvaa gauni, akavaa na gagulo ndani au ile wanaita sijui nini dress nini sijui, waendelee kuishi hivyo hivyo. Yule ndio mwanamke wa kweli. Mwanamke wa kweli ni yule ambaye anaficha maumbile yake hata akitembea barabarani. Mwanamke asiyokuwa wa kweli ni yule ambaye anatembea barabarani kavaa kimini mapaja, wewe una umbile kubwa hilo shu, yani mtu anajikuta una makalio hayo, unashuka sokoni. Sokoni unaenda kumuuzia nani? Sokoni unaenda kumuuzia nani? Au mtu anaenda sokoni unamkuta mwanamke kavaa kinguo cha ajabu, sokoni unampelekea nani? Kama unawaona wale Waswahili, kwa nini unaenda kununua mboga wakati umevaa kimini mapaja yote nje, maziwa yote nje? Umeelewa? Yaani hata ukiangalia wanawake wanajifanya, hata ukitembea kuna baadhi ya mazingira mimi wanapenda kutembea tembea. Mfano mmoja, neno kama sinza. Sinza limewabebesha wanawake vitu vibaya sana. Sinza ukikaa mtaani sinza unaweza kuona wanawake wanapita. Eti mtu ndo anatoka ndani anakwenda sokoni amevaa kimini. Mapaja yote nje. Umeelewa? Makalio yote yametuna. Mtu ushajiona una umbile baya, una umbile baya. Bado unatuvalia nguo za ajabu ajabu tu, maana yake nini? Wengine wake za watu, lakini unakuta wanavaa hivyo, lengo lao ni nini? Yani unakuta mwanamke kashaolewa anaishi na mtu, mfano yani natoa tu mfano, labda unakuta una mkeo, hawa na kizito asilimia kubwa. Sasa mkeo wewe ndo unatakiwa apendeze kwa ajili yako kwa mujibu wa vitabu vya dini mbalimbali, yani wewe ndo apendeze kwa ajili yako wewe, hivyo vi labda vitaiti anavyovivaa kwenda nje anatakiwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kwanza kabla ya kumshauri au eti kwamba kabla ya kumshauri au kukutana naye sijui nini. Mimi cha kusema tu umji unakwenda kwa matabaka. Kuna watu walikuwa na majina humo, kina Ezekieli. Wema Sepetu. Umeelewa? Na kulikuwa na watu wengi sana kama kina, lakini kuna watu ambao wanaitembelea hii dunia kwa faida ya nchi. Umeelewa? Wanaitembelea hii dunia vile vile kwa faida ya vitu vingine. Nishanisoma. Yani mazingira yanakuwa kama hayo.
Sasa nikiangalia kama ile kina nani Nancy Sumari waangalie wale wana mitindo wale. Wale wana mitindo wale, lakini waangalie jinsi mazingira yao wanavyoishi. Hawana skendo. Yaani wale wanajitambua. Leo sana, mtu leo mtu kwa Denmark, leo sijui mtu yuko wapi, leo sijui mtu yuko wapi. Umeelewa? Leo mtu sijui yuko wapi, leo sijui mtu yuko wapi. Kwa hiyo unaangalia mazingira kama hayo, lakini mtu kimwangalia jinsi mazingira yake yalivyo. Kiulaya ulaya zaidi. Asa wengine wamepanda tu boti, mtu kaenda sijui Dubai, mtu sijui kaenda Oman, sijui. Yaani mtu kama TV ya mtumba. Yaani ni wa kawaida sana. Unajua kitu kama hicho? Yaani mimi naona ni kawaida sana ni. Mimi yani naomba tu kwamba yani wajipange sana. Wakumbuke kwamba Mungu yani Mungu alazimishi kukuua baada ya pale unapochoka. Unaweza ukachoka na Mungu asikuue na ukaendelea kusanda na ukarudi kwenye vibanda uswahilini ukaishi kama kawaida. Watu wanauliza, "Huyu alikuwa gamalaya huyu? Huyu? Ah, huyu alikuwa star huyu?" Yaani Mungu akiamua kujibu lake na jibu lake sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu lazima mtizame na Mungu wanavyovifanya. Mimi hata nikikutana naye nikisema kwamba nafanya naye sinema. Nafanya naye sinema ipi? Sinema hizo hizo. Kuna watu wanafuata mkuu, kuna waigizaji na wafuataji mkumbo. Kuna watu kwenye kiwanda cha sanaa wamekiingilia. Umeelewa? Na ndo wanaotuponza sisi, hata serikali yenyewe inashindwa kutusupport kwa sababu ikiangalia kwamba hatuwezi kuwasupport wasanii wenyewe, kwanza jinsi walivyo wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Umeelewa? Huyu matabaka mengi. Matabaka mengi. Huyu akikutana na huyu anamponda huyu kwa sababu kavaa gauni nzuri. Alafu wana maskendo mabovu. Umeelewa? Ah, wale bwana hatuwezi kuwasaidia kwa sababu wenyewe kwanza mwelekeo hawana. Ndio maana watu wanabezi na mpira, mpira watu wako serious. Kwani kuna makampuni yanashindwa kusema labda kuperform kwenye kiwanda chetu? Labda ya movie, hamna. Kusema bilioni tunaona huko mara bilioni 200, bilioni ngapi? Mahela kibao. Na movie zina pesa, lakini unaamua mtu kujituma mwenyewe. Unajua kitu kama hicho. Alafu leo hii mtu anakuona huko kama boy, kama bwege fulani hivi. Lakini siku akikuona kwamba unatoka labda unatoka India umeshafanya nani labda collab na shenani nani wanaita VJ au Amita Bachani, unaona shobo linaanza airport, watu wanakusubiria. Na wanakusubiria sio wale ambao wanakupenda hali halisi. Wa wenye shobo la kukaa kupiga picha na wewe akaunti zao ziende. Yaani kiukweli mimi nakwambia kweli. Kuna watu wana akili za kuzaliwa. Sisi wengine tuna akili za kuzaliwa. Alafu wengine sisi tuna maono ya mbali. Ndio maana hatupendagi shobo. Yaani kwa kifupi mimi shobo silipendi. Mimi hata ukae na gari hapo la milioni 150 la kwako. Hilo la kwako. Ukifa unakufa tunakuzika na chupi. Ukifa tunakuzika sijui na nini. Yaani hiyo ndio hivyo, yani ndio inavyokuwa. Na sasa mimi nadhani watakuwa wanaelewa na tunatambua kipindi hicho nyinyi mlikuwa mnapata majina, lakini kulikuwa yani majina wakati mmeyapata kipindi hicho sio kama sasa hivi, mpaka mitandao ya kijamii mtu mpaka apige picha labda paja likwazi au mwanamme aseme anatoka na Wema au anatoka na nani. Nyinyi mlipata majina kipindi hicho, TV ziko chache, redio ziko chache. Labda siri ya kipindi hicho na sasa ambapo watu wadi wanatumia nguvu nyingi, kuna wengine wanatumia nguvu nyingi hiyo na bado anakosa hilo jina, ilikuwa ni siri ni nini? Na yani hakuna msanii ambaye namkumbuka na ninayempenda mpaka kesho kama Keti. Keti ya nyama yao. Ni wasanii ambao walikuwa wananipa challenge kubwa sana. Umeelewa? Nizungumzie nyama yao. Nizungumzie kina Keti, kina Mona Lisa, Natasha. Umeelewa? Long time yani kwamba mnafanya watu wanafanya sanaa lakini unaangalia wale ni standard. Angalia nyama yao ana maono. Mona Lisa haya ana maono. Asa unaisha tu kwenye mitandao kuuza mapaja, kwani wenzao hawana mapaja? Hata mademu Selina wana mapaja. Wanayo mapaja. Achana na wewe, paja lako limekaa kama la kuku. Ukikaa bila hata nguo kwenye kabati la chipsi unaonekana wewe kama kitoweo. Achana na hizo yani eti mpaka upake mafuta slimming sijui nini utengeneze shepu. Kuna watu wana shepu. Umu Swahilini Tandale kuna watu wana shepu. Unazungumzia wanawake wale wanaopika na majiko ya gesi wale hawajui hata kuunga maharage na nazi. Yeye una vidole vikucha zimekaa namna hii ndefu kama jini. Na mwanamke anayefuga kucha ndefu zikishakuwa ndefu unajua mwanamke huyo ni mchafu. Na mchafu? Akioga anajisuguaje? Akijisaidia anajisuguaje? Kwanza kaa ujifikirie kabisa. Ni mchafu mwanamke anayefuga kucha ndefu, ni mchafu.
anaumia, mtu anaenda kuweka mikopo ya bandia, mtu anaweka sijui mijicho sijui ya nini. Zile zote zile ni mbwembwe tu. Zile zote baba ni mbwembwe, subiri watu wakianza kuumwa ndio utaona bakuli la mchango linapopita. Oh. Wakianza kuumwa bakuli la michango linapita. Bwana watu wote wakiumwa bakuli la mchango. Mimi nakwambia yani hapa Tanzania kuna wasanii wanaact maisha. Na kuna wasanii waongo. Yani mimi sibabaiki na msanii yoyote. Kuna watu ambao nakaa nikikaa nasema kwamba huyu msanii ambaye ananitetemesha mimi ni mtu ambaye labda ana diploma na degree. Najua hii ni standard ambayo inajielewa. Na akaenda shule, babake kampeleka shule. Na anafanya kazi ya sanaa, lakini elimu yake inamtuma afanye jambo fulani. Lakini kiukweli wasanii wote asilimia nyingi sana ya wasanii hawana kitu. Maisha yao yanaishia tu akipita kwenye duka la nguo anapiga piga picha, akapewa fulana kaondoka. Sasa utaishi mpaka lini? Msubiri akiumwa babu. Bondi lake utaona ni nini? Msubiri akiumwa utasikia ndugu zake sijui wako Mbagala, ndugu zake sijui wako Gongo la Mboto. Subiri waumwe. Wasanii wengi sana, hakuna wasanii wa Bongo Flava, hakuna wasanii wa movie. Wako hivyo hivyo, makelele kwenye TV tu, utasikia fulani anaimba sana kitu fulani. Lakini msubirie sasa bala lake ulione siku ya kuumwa, au unaenda mtaani kwa anakukimbia kwanza ukaenda ghafla. Kwa huko mtaani kumbe wanadanganya raia, wanaona watu anaandisha labda mgali mkubwa, kwao ana kodi nguo kila siku anachenja, anapiga picha kali micheni mikubwa. Ndio. Zamani walikuwa na kodi nguo, lakini sasa hivi wanajipendekeza kwenye maduka ya watu. Unamkuta mtu anaenda kupiga piga picha, utasikia fulani. Fulana hiyo anapewa. Fulani sile anapewa. Sasa mimi unasema mimi ukipiga hesabu kwa akili zako timamu, mimi nikazunguka kwenye maduka ya nguo Dar es Salaam nzima. Maduka tu ya nguo kama vile Mikocheni kule Msasani. Hilo shati size yangu mimi ndapata hapo. Ndio maana mimi sijipendekezi kwa sababu sina uhakika kupata shati, sina uhakika kupata kiatu. Kiatu changu mimi navaa mguu wangu wenyewe namba 47. Umeona kiatu natuma kiwandani kutoka huko huko. Nitapata wapi? Si ndio maana sijipendekezi mimi. Mimi sijipendekezi ujue. Mimi jeshi la mtu mmoja. Yaani mimi ni jeshi la mtu mmoja, sikungopei. Jeshi la mtu mmoja. Simwangalii mtu usoni. Kiukweli niko vizuri. Sawa, mimi najua watu watakuwa wamesikia mengi na kuelewa vitu vingi. Labda cha kuwashauri wanaokutazama muda huu, iwe msanii awe mwananchi wa kawaida, mtu yoyote yule, unawaambia kitu gani ikiwa wewe kama Full Tank? Tunajua ni kaka mkubwa kwenye tasnia hii, hususan kwenye vichekesho huku na sehemu zote ambazo za movie za kawaida pia unafanya, unawashauri nini? Mimi nawashauri kitu kimoja tu, wasifanye kazi wakajiona wana ushauku wa kufanya kazi. Wafanye kazi kwa malengo. Kwa sababu kama unaachia kitu chako YouTube, unjue YouTube kinakaa milele na utapata tu pesa. Kwa hiyo angalie kitu cha kufanya kizuri, wasifanye kazi mradi wamefanya kazi. Kuna watu wanafanya kazi wanaumia. Kuna watu bado wanategemea kali yako. Wale maproducer pale kali yako wale. Wale maproducer pale kali yako. Sikongopei. Wale hawaishi kimaskini wale. Umeelewa? Wale hawaishi kimaskini. Wale wako vizuri wale. Ndio maana unakuta serikali, mimi nakwambia serikali haitaki kusupport wasanii. Kwa sababu maneno ya unafiki yanaletwa na mtu mwizi. Ukishamwona mtu mnafiki ujue mtu mwizi huyo. Umeelewa? Alafu wanaofanya sanaa ya maigizo wako chini kabisa, ndio wanaofanya sanaa ya maigizo. Lakini wale waliokuwa juu huko hakuna kitu babu. Hakuna kitu, yani tuchukulie kama perfume imepita. Yaani tutasikia tu harufu baada ya masaa machache. Imekata. Lakini kiukweli watu wanaofanya sanaa wako chini, watu wanaumia wako chini. Unakuta watu wanakaa kama vile unasikia leo sijui kuna birthday sijui ya nani, watu wanalikana namna maselfu, njoo nipate maselfu nini mara hivi. Zile mbwembwe tu babu, zile ni mbwembwe tu. Zile ni mbwembwe tu, utaalikwa kule, mimi atanialika fulani, atanialika mimi kule. Mimi na heshima zangu na taazima natakiwa, unaponialika kwanza brand yangu mimi ni kubwa, nategemea pale wewe unapoenda kuchukua viklipu vyako na kuuzisha kwenye account yako ya YouTube, lazima unipe pesa. Sio labda nenda kifarafara. Mimi sendi kifarafara kwenye mapatipati ya watu. Napata mialiko mingi sana, lakini mwaliko lazima unigee. Kama unanigea 500,000, mwaliko na 500,000 nakuja. Hela mafuta